Praise God, kijana, habari yako? Kama watoto wadogo ni vizuri kujua neno la Mungu. Sawa sawa? Ni vizuri kwenda kanisa kila siku, uhudhurie ibada ya Sunday school na maisha yako yatabadilika. Biblia inasema kwamba the kingdom of God has been given example like the kingdom is for the children and God needs you more and more. Praise God. So watoto wote waende kanisani, Mungu anawapenda sana. Amen. Mnapocheza mpira, mcheze mkijua Mungu anawapenda. Amen.